Ruto kufuatia ongezeko hilo. Gachagua amesema kuwa serikali imejitahidi kurekebisha hali ya uchumi nchini na kuwa Rais Ruto ameweka mikakati kabambe ya kupunguza gharama ya maisha inayoshuhudiwa nchini. Gachagua aliyazungumza haya alipohudhuria mazishi ya Teresia Wangeshi, kaunti ya Nyandarua. Akizungumza alipohudhuria mazishi ya Teresia Wangeshi Mwangi, mamake Luteni Jona Mwangi katika kaunti ya Nyandarua, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kuwa na subra hasa kwa suala la mafuta, akisema kuwa ni tatizo linaloathiri dunia nzima. Sasa iko kelele ya mafuta. Na unajua saa ingine watu hukosa jia kwa kutokojua. Hii shida ya mafuta si ya Kenya, ni ya dunia nzima. Na iko shida Uganda, iko Tanzania, iko Ethiopia, iko Rwanda, iko Eritrea. Pahali hakuna shida ni Nigeria kwa sababu wako na visima. Iko shida Europe, iko shida America. Hii si shida ya Rais William Ruto. Sasa wanamtupia mawe mtoto ya mwenyewe. Hata huyu William Ruto kwani yeye hana mtoto ya mama? Gachagua amewataka wakazi wa Mlima Kenya kushikilia serikali ya Kenya Kwanza, akiwarai kuwa wasiwe wa kwanza kukashifu serikali hiyo. Naomba nyinyi tuelewe. Please. Please. Watu wangu wa Nyandarua, watu ya Mlima Kenya. Hii serikali ni yetu. Nyinyi ndio mlichagua Rais William Ruto. Kama wengine watatupa mawe, msikue ya kwanza. Kwa sababu ukweli ni huo, that the problem is not in Kenya, it is everywhere. Na kwa hivyo hii shida itaisha. Na mimi ningetaka mkuwe na imani that the darkest hour is just before dawn. Naibu Rais aidha alimkosoa Waziri Moses Kuria kwa matamshi yake kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta. Na ndio nilimwambia ndugu yangu jana Moses Kuria, nikamwambia wewe ni mtoto ya nyumbani, tutakuchapa kidogo tukikurudisha nyumba. Mwana huu unauacha kazi yako? Sababu alikuwa amesema tu watu wachibe vizima. Sasa hata tukichiba hapa kuna kitu kitatoka? Hapa hakuna oil, hakuna chochote. Na Kuria ni mtoto wetu, na kwa hivyo mtoto wetu tukimwambia akisikia tunaendelea naye, hakuna shida. Gachagua amesema kuwa serikali inajitahidi vilivyo kuhakikisha kuwa wanakabiliana na swala la ongezeko la bei ya mafuta na gharama ya maisha. Na ndio tumemwambia wafanyikazi wetu wote wa serikali, hata kukiwa na shida, ongelesha watu polepole. Ongelesha watu na heshima. Heshima si utumwa. Ongelesha watu useme hapa iko shida, hii tutatatua, na mpatie watu hope. Tusiue watu roho ati ya kwamba mambo ni ngumu sana. Brian Amwailu, Cap TV.